nashukuru watu wangu wa Lamu Mashariki kunipatia nafasi kuja kuwakilisha bungeni. Mpangilio nilionayo Mungu akipenda, kitu cha kwanza huku bungeni tagawanya mara mbili, bungeni na constituency. Bungeni ni kuhakikisha zile bills na mafuri mtu wa Lamu Mashariki tumezitengeza simwathiri. Ya pili ni kule mashinani, mashinani inshallah nitahakikisha hiyo nitapatia priority ni elimu. Kwa sababu sasa hii tuko nyuma elimu, mwanafunzi mmoja pekee yake ndiye alipata C plane. Sasa hiyo inaonyesha tuko nyuma sana, niko na kazi ngumu mbele, lakini nitategemea Mwenyezi Mungu na nitaushirikisha mashirika, nishirikishe ministry iwe kama pilot project, tufanye kivyovyote tuinue elimu ya Lamu Mashariki. Nikitoka pale niseme nilipata hapa, sasa iko hapa. Ya tutangana kama ni school tutafuta models, niombe best teachers, nifanye anything kama ni welfare ya walimu, nifanye kama ni madarasa kujenga modern classes, I'll do anything to do na elimu, tafanya elimu inuke kwetu. Na pia nashukuru vile mimi wamenichagua, already ni kielelezo chema kwa msichana anayesoma kule Lamu Mashariki. Walikuwa na eka fikra kwamba mwanamke akisoma kisha unaenda kutukupika. Hata mimi ni katika kampeni nimeambiwa niende kutukupika. Mwanamke kazi yake ni jiko. Kuna katika kampeni walitumia kama kampeni tu wakisema mwanamke aende akapike. Lakini tumeonyesha mwanamke anaweza kuja jiko, anaweza kukuja bungeni na anaweza pika. Mimi nilikuwa mimi ndio nikija bungeni na nilikuwa napika nyumbani.